Sijui kama mumesikia habari, tuna general wetu hapa Nakuru County. Mwenye ni chairman wetu wa members of parliament, na nakuaga tanga tanga general number one, ama number two, ama 1B1A. Na jina lake ni Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Sasa asubuhi ya leo, tumepata shida kuzi kijana yake amepass. He passed away. Sasa ningetaka tu tusimame 1 minute of silence kwa sababu ya Kenyanjui Ngunjiri. Na tuwaweke kwa maombi. Toeni kofia tafadhali, just in his honor and out of respect. Thank you. Asanteni. Thank you very much. Na hata mkirudi nyumbani, muendelee kuombea familia. Thank you very, very much.